Hosea Nailel ndiye mshindi wa mbio za kilomita 15 zilizothaminiwa na vuguvugu la Greenbelt katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Nailel alitumia muda wa dakika 46 na sekunde 57. Kwengineko, wanandondi kutoka kwa klabu ya Nakuru walitawala mashindano ya kusherehekea miaka 50 tangu kujinyakulia uhuru. Nailel alionyesha hamu yake ya kuwa mshindi mapema, kwani licha ya kukimbia kwa pamoja na wanariadha wengine sita miongoni mwao Ezra Sang, alidhihirisha kuwa alikuwa tayari kwa mashindano haya. Mbio hizi zilianzia Ikweta na kukamilika katika shule ya upili ya kampi ya Moto. Vikoti Chepkemoi kutoka Olenkruone alishinda mbio za wanawake kwa muda wa dakika 55 sekunde 2.59. Washindi walituzwa shilingi 50,000. Na kwenye ndondi, wanandondi kutoka kwa klabu ya Nakuru walitawala mashindano ya kusherehekea miaka 50 ya uhuru nchini. Wachezaji wa klabu ya Kaluleni walishiriki mashindano hayo. Bingwa wa taifa wa uzani ya lightweight John Koki Kariuki alimshinda Benson Olwoch kutoka Kaluleni kwa njia ya technical knockout. Katika shindano lingine la uzani wa kati, Patrick Maina alimnyeshea Kevin Masela ndondi kali na kumlazimisha asalimu amri. Washindi wengine walikuwa John Kanyeri na Kamau Sheke, wote kutoka klabu ya Nakuru. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.